Inakuwa unaamini katika mapokeo au unaamini katika dogma. Unaamini katika dogma. Sasa katika Biblia Mungu ameweka wazi ya kwamba siku za mwisho watu watadanganyika. Watu watadanganyika. Watadanganyika kwa nini? Kwa sababu wataacha kufuata kweli na wafuate uongo. Msomaji, Timotheo wa kwanza 4 anzia mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanahitajika wasikilize kwa makini, kwa sababu usiposikiliza kwa makini hautaweza kuelewa ni kitu gani tunachokisema hapa. Soma tusikie. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho. Unaona, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo unapotolewa kwenye kanisa la Mungu ni wakati ambapo unapojitenga na imani, sio kutoka kwenye dhehebu fulani kwenda kwenye dhehebu fulani. Hapana. Unapojitenga na imani, hapo umeshaliacha kanisa la Mungu tayari. Haijalishi uko katika dhehebu linaitwaje. Unawezekana ukawa wewe uko na jina la dhehebu, unajitetea kulingana na dhehebu unaloenda, lakini haujajiuliza kama dhehebu lako linaendelea kushikilia imani ama dhehebu lako limetumika kukuondoa kwenye imani. Kutoka kwenye kanisa la Mungu ni kuondolewa kwenye imani. Unaweza ukabaki kwa dhehebu, lakini kwa kanisa hauko ndani. Hauko kwenye kanisa, uko kwenye dhehebu. Na hiyo ndio kitu ambaye watu hawazingatii. Siku za leo watu ni wafuasi wa madhehebu, sio wafuasi wa Yesu. Hapana. Sio wanafunzi wa Yesu. Hapana. Wale ni wafuasi wa dhehebu, na ni wafuasi wa wachungaji fulani, ama ni wafuasi wa nabii fulani, sio wafuasi wa Yesu. Kwa hivyo leo tunaongelea kuna watu ambaye ni wafuasi wa Muhammad, na tunaongelea watu ambaye ni wafuasi wa binadamu fulani, sio wafuasi wa Yesu. Si wanafunzi wa Yesu. Ni wanafunzi wa binadamu wa kawaida. Kwa hivyo tunapoongelea imani ya kweli, lazima kila mtu ajiulize, bado ninawakilisha ama bado nimesimamia imani ama nimeiacha imani? Maana ukiacha imani umeliacha kanisa la Mungu, umeondoka kwenye kanisa la Mungu. Leo watu wanaongelea majina ya makanisa, ati kanisa lako linaitwaje? Wanaongelea jina, hawaongelei imani, wanaongelea jina. Ni kana kwamba kuna jina linalookoa watu wa kanisa fulani. Hakuna jina la dini fulani linaokoa watu. Kile ambacho kinaokoa watu ni kuamini kweli. Kuamini kweli. Unaona Yesu anasema katika kitabu cha Marko 16 anzia mstari wa 15 na 16. Hiki ndicho ambacho wachungaji wengi wamekificha. Leo watu wanaongelea majina ya makanisa yao, majina ya madhehebu yao. Hawajali kama imani wameiacha ama bado wanaisimamia imani. Soma tusikie. Inasema katika 16:15 hadi 16, kitabu ni cha Marko. Inasemaje? Akawaambiaje? Endeni ulimwenguni mote, twende mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo kitu kinaanza ni kuhubiriwa. Alafu unahubiriwa, unaamini. Ukiamini unabatizwa, unaokoka. Kwa hivyo kuna kuhubiriwa injili na kuna kuamini injili hiyo. Kwa hivyo injili ni kuhubiriwa imani ya kweli. Hiyo ndio injili. Unaona kuna mtu ambaye alikuwa ndani ya gari, wanasafiri na Filipo, alafu akahubiriwa injili ya kweli, na akawa anauliza kubatizwa. Yule ambaye aliyemhubiria ambaye ni Filipo akamwambia haiwezekani kubatizwa kabla hajaamini. Kwa hiyo unahubiriwa ndio uamini. Unahubiriwa ndio uamini. Ukiamini unabatizwa. Sasa unakuwa mshirika wa kanisa
baada ya kuhubiriwa ukaamini, unakuwa mshirika wa kanisa.